aldı. Evet. Çare. Çare. Burayı falan. Gift. Gift. Wow. Gift ne lan? Linda bu. Ah, ya bana böyle bir lift. Ama nimeşe figa. Ha, bu tıkayım. Figa çizim. Apanı. Nimeşe yok. Sasa? Hı. Ama o kutu ya, neden kapatın? Namba yako ya simu. Ya nini? Tunawasiliana, tunajua urafiki na zaga namba tofauti. Mtani, tui basi ndo namba kama basi. Kweli. Macho, macho. Sikili kwamba kila mtu anaenda muomba namba. Macho, mama, macho. Inawezekana hapa ndo tumeanza ndo kwa rafiki yangu. Usijali, kwa nia nzuri lakini. Okay. Sawa. Yeah. Sawa. Jana? Naitwa Steve. Okay, bye. Ciao. Bye. Bye. Kwa nini unauliza kama nakupenda kweli? Siwe mzuri kila mmoja anakutamani. Kwa nini wewe mbaya? Wajua siku zote kizuri kinakaa sehemu nzuri. Kweli? Na kidoti hicho. Unaweza mambo yako. Sasa kwa nini nikimbia wewe? Jeti. Unipigie simu utaki. Wewe ndio umepotea mimi tena. Mimi ni mtoto ni wewe maana hata kujidai kiwa sio kila mtu kuona. Unamwona mume wangu? Hey, mambo. Safi habari? Safi. Kwema. Shikamoo yako. Mama yetu mimi naona. Sorry. Nitakuja tuongee vizuri niende zangu wani. Ah, mbona hivyo lakini hata hujamsemea shemeji yako vizuri. Kwani unaona hapa nimetoka huko ndani nilikuwa naelekea wani. Na kwa nazidi kupendeza tu. Nipo. Ah, basi ngoja niende wani kirudi. Nitakuja kuongea vizuri. Basi poste. Poa. Baby, mbona mwanga sana rafiki yangu? Si rafiki yako. Hamna shida. Ndio na mwenye na mwanga mpaka naona hivi. Nini sa umenuna? Nipendi. Umenuna? Usinune bwana. Ah, danuna. Kwani una mashaka na rafiki yako? Ah, hey, squeeze, hamna rafiki. Niambia kama una rafiki. Hiyo kwa mwenye mwenyewe. Hapana, mimi rafiki yangu sema yani uoga zinaga mawasiliano na kutoka siku nyingi baby. Kwani baby Jeffrey. Nimefurahi kwa nini sifurahi wakati una rafiki nilikuwa naona siku zote unakuwa mpweke. Rafiki yangu sema uoga tuna mawasiliano na sana. Wajua pia chapombe sana. Chapombe. Unajua mimi mlokole. Mlokole wapi? Hey, Melody. Ni maana ukosi. Niambi mama. Hapi nuno wazidi kupendeza wenyewe. Kupendeza hapi shemeji yako huyo. Nani naona? Kila kitu shemeji shemeji. Ushindi leo unachangia. Yo kweli.
Afu ina yani siku zote kunipigia simu utaki mami. Na ile sikrisi kuna badilisha namba ile namba ulionipatia ipatikane. Ipatikana mami. Ehe umeambia hapo siku zote maana pale hata sikuoni. Nipo ready save baby. Yani unahangaika mara huku mara huku. Yapita mwangu. Oh. Watu na ndoa zao. Jamani wewe una maswali. Kwa mimi nimehama nipo kwangu njoo. Haya nitakuja kukutembelea mimi na tena. Wewe tu unielekeze. Tafrai mama ukija. Nikupikie nini maana wewe unapenda sana chips. Kumbe jibu una alafu unaanza kuuliza maswali. Bibi rafiki yangu mzuri eh? Akushindi wewe. Ah, kwa sababu mimi wapo kwa kitu. Wewe leo. Haya. Bibi, maana nimepita tu kwa salimia pamoja mimi niingie ndani. Unajua mimi na meza kule. Hamna shemu. Karibu tuungane pamoja hapa. Sisi tunakuja kunywa au uko ndani kampani kidogo ni nzito maana uko VIP. Bas ngoja nikachukue vinywaji vyangu. Ah, taleta bana hii kaa. Haya. Bibi ni vinywaji. Ni kama ni nomba niende uani. Basi. Hako mimi atizisa wibu wangu. Basi. Haya poa mimi mlinzi. Mimi ndo bodyguard. Na mimi tutakuta. Atakaji kunyanyuka huko mpaka ni mwanzo. Kwa shemu anakaa wapi? Mimi nakaa Kisasa. Kisasa sio mbali sana na kwetu. Shemeji, ni hadi na Kisasa. Maswali gani wewe kwanza kuulizana hadi kwenu? Kwa una wivu? Huwa na wivu kweli, yani kuuliza tu nakaa wapi wivu ushampata. Anaoni hadi mimi. Unataka kwenda ukamtembelee au? Ni rafiki yako. Kwa hiyo kama rafiki yangu tuanze kumuuliza anakaa wapi? Mwishoni utakuja kuuliza hata kwa wapi. Nacheka. Mama anacheka shoga. Bwana mvako toka unyaishi. Poa wewe. Sasa nakumpenda kwa nini usisi? Subiri kwanza. Nini? Shem vipi? Mbona kama una furaha? Ah, una niko sawa. Kunywa. Tumalizeni vinywaji. Tupame nimekuja hapa kwa mrefu. Guys. Baby. Chef, baby. Tunda. Ah, maize tu. Kaje mtumalizeni basi vinywaji. Chef kunywa. Kunywa jana sisi nzuri. Malizie. Mbaki sisi kidogo. Malizia wewe. Shem, vipi? Shem. Vipi? Amka umalizie twende. Amka umalizie twende. Mmeanza kunywa muda mrefu eh?